Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia. Maana naenda kuandalia mahali, na nikisha kuandalia mahali nitakuja tena ili niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Maneno haya ni ya Yesu Kristo katika kitabu chake cha Yohana 14 kuanzia mstari wake wa kwanza. Tunaona Yesu anazungumza wazi kwamba anaenda mbinguni kuandaa mahali ama makao ya watakatifu. Lakini akisha kuandaa sehemu hiyo na mahali hiyo, basi lazima atarudi tena duniani kuwachukua wale watakatifu wake, kuwapeleka kule ambako amepaandaa, kwa maana ya ufalme wa mbinguni. Na ndio maana nikakuandalia video hii ambayo inasema ujio wa Yesu Kristo mara ya pili hapa duniani. Tunaona maandiko yameonyesha wazi kwamba Yesu Kristo atarejea tena duniani mara ya pili kuwachukua watakatifu wake. Lakini jambo lingine ambalo maandiko linaonyesha, ujio wa Yesu Kristo atakaporudi mara ya pili, dunia nzima itamuona. Yaani wakati anarejea kutoka juu mawinguni, dunia nzima itamuona, na watu wote duniani kote watauona utukufu wa Yesu na nguvu zake juu mawinguni. Maneno haya yanayakoti katika kitabu cha Yohana 1 mstari wake ule wa 7. Anasema, tazama iwaja na mawingu, na kila jicho litamuona, na hao waliomchoma, na kabila zote za dunia wataombeleza kwa ajili yake. Naam, amina. Maandiko yanaonyesha wazi kwamba ujio wa Yesu Kristo mara ya pili atakuja juu mawinguni, lakini kila jicho litamuona, na hata wale ambao waliomchoma Yesu watamuona. Manake hapa kuna kitu kinaonekana hapa katika andiko hili. Kwanza, dunia waliokuwa wote watamshuhudia Yesu wakati anaporudi kwake, lakini kuna wale ambao wamekufa. Kuna watu wachache kwenye hii dunia watafufuliwa kwa ajili ya kudhihirisha kwamba Yesu kweli amerudi, na yale aliyokuwa anawaambia kweli yametimia katika maandiko yake. Miongoni mwa watu ambao watakaofufuliwa ni wale Wayahudi, Mafarisayo na Masadukayo, waliohusika katika kumshutumu Yesu na kumwangamiza. Ndio maana aliwaambia atarejea tena, ufalme wa mbinguni utarejea tena. Lakini pia hata miongoni mwa wale viongozi wa dola ya Rumi waliohusika katika kumsulubisha Yesu, ikiwemo Pilato mwenyewe, atafufuliwa pia naye kuona ujio wa Yesu Kristo mara ya pili. Lakini pia hata baadhi ya waovu wakubwa sana duniani watafufuliwa, ikiwemo Farao, Nimrodi, watafufuliwa watu mara moja tu kuona utukufu wa Yesu Kristo. Lakini ujio huo wa Yesu Kristo mara ya pili hautofufua waovu wote. Baadhi ya waovu, maandiko, ndio maana kitabu cha Ufunuo 1:7 inasema na wale waliomchoma watafufuliwa, miongoni mwa wao ambao watakaofufuliwa. Lakini miongoni mwa watu ambao watakaofufuliwa wote kabisa kwa idadi yao ni wale watakatifu wa Mwenyezi Mungu. Watafufuliwa, kisha wataungana na watakatifu waliokuwa hai, kisha itakuwa safari moja kuelekea mbinguni. Manake tunaona kwamba kuna watu wakati wa ujio wa Yesu hawataonja umauti. Wataungana na wale ambao waliokufa katika Kristo kwa maana ya utakatifu, wataungana na hao ambao waliokuwa hai, kisha watapaa kumlaki Yesu Kristo juu mbinguni. Na Yesu atakaporudi hatoshuka duniani kabisa chini. Ujio wa Yesu mara ya pili hatotokea nchi fulani au taifa fulani au eneo fulani, isipokuwa atakapokuja Yesu mara ya pili, tunaona kwamba atakuwa juu mbinguni mfano wa jua, kila dunia itamuona. Ndio maana kitabu cha Wathesalonike wa kwanza ukisoma 4:16, hebu sikiza vizuri haya. Wathesalonike wa kwanza 4:16 anasema, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu,
nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Yaani wale waliokufa katika Kristo Yesu kwa maana ya utakatifu mbele za Mwenyezi Mungu watafufuliwa kwanza. Anasema kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu. Yaani wataungana kati ya wale waliokufa katika Kristo, watakaofufuliwa wataungana na hao waliokuwa hai, kisha wataenda juu kumlaki Bwana mawinguni. Anasema ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Kwa hiyo tunaona baada ya hao kufufuliwa watakatifu wataungana na hawa waliokuwa wema waliokuwa hai, kisha wote wataenda juu mbinguni kwenda kumlaki Bwana. Lakini tunaona waovu wenyewe kwa mujibu wa maandiko matakatifu, baada ya hao kufufuliwa, na wale wachache watakaomuona Yesu Kristo, kwa maana tu ili unabii utimie. Tunaona dunia, watu wote wakazi wa dunia wenye uovu ndani yao wataangamia tu kwa kuona ule utukufu tu wa Yesu Kristo juu angani. Yaani ule utukufu tutakavyoona, ile nuru ile. Na unajua nuru na giza hazichangamani, giza lazima lipotee. Kwa hiyo watu wale wataangamia kwa kuona tu nuru ya Kristo ile. Wataangamizwa wote waovu hapa duniani. Anasema kitabu cha Ufunuo 20 mstari wake wa 5, hao wafu waliosalia hawakuwa hai hata itimie ile miaka 1000. Huo ndio ufufuo wa kwanza. Eli na mtakatifu ni yeye aliye na sehemu katika ufufuo wa kwanza. Juu ya hao mauti ya pili haina nguvu. Yaani hao watakatifu hao watakaofufuliwa katika ufufuo huu wa kwanza, anasema juu ya hao, anasema kwamba mauti ya pili haina nguvu. Maana yake kuna mauti ya kwanza, ambayo kifo hiki cha mauti ya kwanza Yesu anakiita usingizi. Ukisoma kitabu cha Yohana, wakati Yesu anaenda kumfufua Lazaro, akawaambia wale watu kwamba kifo hiki sio kifo bali ni usingizi. Walishangaa sana pale Wayahudi. Kwa hiyo kifo hiki cha sasa hivi ni usingizi mbele za Mwenyezi Mungu na kimaandiko, lakini kuna mauti ile ya pili, kwa maana kuangamizwa milele. Kwa hiyo anasema heri wale watakatifu watakaofufuliwa katika ufufuo wa kwanza, maana yake hao hawataionja ile mauti ya pili. Anasema, anaendelea kusema heri na mtakatifu ni yeye aliye na sehemu katika ufufuo ule wa kwanza. Juu ya hao mauti ya pili haina nguvu, bali watakuwa makuhani wa Mungu na wa Kristo, nao watatawala pamoja naye hiyo miaka 1000. Sasa baada ya Yesu kuwachukua hawa watakatifu wake kuungana na hawa ambao waliokuwa hai kumlaki juu, watakatifu wataenda mbinguni. Sasa hapa kuna kitu cha msingi sana. Dunia itakuwa wakati huo ukiwa, yani dunia itakuwa utupu, giza litatawala. Kumbuka Yesu atakaporudi mara ya pili, kuna baadhi ya uharibifu utatokea duniani. Dunia itaharibiwa, baadhi ya maeneo na serusi ya dunia nzima kwa kiwango kikubwa sana itaharibiwa. Wakazi wa dunia wale waovu wote wataangamizwa, manake dunia itakuwa ukiwa tena utupu, giza litatawala. Yesu atakapochukua hawa watakatifu wake kwenda nao juu mbinguni, kuna kitu cha msingi sana nataka tukielewe hapo. Mbinguni watakatifu hawatokaa milele. Narudia tena, mbinguni watakatifu hawatokaa milele na milele, bali mbinguni watakaa miaka 1000, kwa maana ya miaka 1000. Sikiza vizuri haya sasa. Kitabu cha Ufunuo 20 mstari wake wa 4, anasema kisha nikaona viti vya enzi, wakaketi juu yake, nao wakapewa hukumu. Nami nikaona roho za waliokatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu na kwa ajili ya neno la Mungu, na hao wasiomsujudia yule mnyama wala sanamu yake, wala hawakuipokea ile chapa katika vipaji vya nyuso zao wala katika mikono yao, nao wakawa hai wakatawala pamoja na Kristo. Sasa hapo ndipo watakapoenda kule juu mbinguni. Nimesema watakaa miaka 1000, ambako hao wale watu walioshinda nguvu ya mnyama, kwa maana ya tushasema mnyama ni nini, na tukasema kwa maana tulizungumzia mamlaka ya Roma.
mambo mengi ambayo yaliyoyafanya katika kuharibu amri za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo watakatifu watakapoishinda au watakaposhinda hayo, basi watatawala na Yesu Kristo. Hapo ndipo katika miaka hiyo tunaona kwamba huko juu mbinguni, miaka hiyo 1000 watashiriki katika hukumu. Maana yake hapo ndo kutakuwa kuna yale maswali kwamba kwa nini fulani hayupo, au kwa nini huyu fulani yupo. Kutakuwa na maswali mengi sana. Hapo ndipo ufalme wa Mungu utayajibu kwa kufunua kitabu chake. Anasema sasa baada ya kuisha miaka hiyo 1000 juu mbinguni, sasa kwa watakatifu watakayokaa kule mbinguni, kitabu cha Ufunuo 21 kuanzia mstari wake wa 1 mpaka 6 inasema hivi. Sikiza vizuri hapa. Anasema, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi za kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Nami nikaona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye hatafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake. Naye Mungu anasema, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao, naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwako tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Na yeye aketie juu ya kiti cha enzi akasema, tazama, nayafanya yote kuwa mapya. Akaniambia, andika ya kwamba maneno hayo ni amina na kweli. Akaniambia, imekwisha kuwa. Mimi ni Alfa na Omega, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemchemi ya maji na uzima bure. Yaani wakati Yohana anaandika maneno haya akaambiwa mwishoni maneno kama haya ambayo Yesu ameongea. Kwa hiyo tunaona Mungu ataandaa mbingu mpya na nchi mpya ambazo atakazozifanya Bwana. Alafu itakuja Yerusalemu mpya katika dunia hii, kwa maana ya ataumba nchi mpya ambayo wataishi wakazi wake yeye Mungu na yeye mwenyewe. Ndio maana anasema, tazama maskani ya Mungu pamoja na wanadamu. Maana yake maandiko yanaonyesha wazi, baada ya kutoka huko mbinguni katika miaka hiyo 1000, tunaona kwamba maandiko yanaonyesha wazi kabisa. Lakini pia sio haya hiyo tu, kwa msisitizo zaidi, kitabu pia cha Ufunuo ukisoma 20 mstari wa 7 mpaka 10, sikiza vizuri haya anachokisema. Na hiyo miaka 1000 itakapokwisha, shetani atafunguliwa atoke kifungoni mwake. Yaani baada ya hiyo miaka 1000 itakapokwisha, shetani atafunguliwa kutoka kifungoni mwake. Manake anaendelea kusema atoke kifungoni mwake, naye atatoka kuwadanganya mataifa walio katika pembe za 4 za nchi, Gogu na Magogu, kuwakusanya kwa vita, ambao hesabu yao ni kama mchanga wa bahari. Wakapanda juu upana wa nchi, wakaizingira kambi ya watakatifu na mji huo uliopendwa. Moto ukashuka kutoka mbinguni ukawala, naye yule ibilisi mwenyewe kuwadanganya akatupwa katika lile ziwa la moto na kiberiti, alimo yule mnyama na yule nabii wa uongo, nao watateswa mchana na usiku hata milele na milele. Kwa hiyo maandiko yanaonyesha wazi Yesu atakaporudi na watakatifu wake kutoka mbinguni baada ya miaka hiyo 1000 hapa duniani. Tunaona kwamba watakatifu katika mji wao ambao Mungu aliouandaa mpya wataishi. Kumbuka Yesu atakaporudi mara ya pili, waovu wale walifufuliwa wote na shetani mwenyewe. Kwa hiyo baada ya kufufuliwa, shetani aliendelea kuwadanganya. Yaani ona nguvu aliyokuwa nayo ibilisi ilivyokuwa kubwa. Yaani baada ya kufufuliwa bado akaendelea kuwadanganya na bado waliendelea kumsadiki vile vile, na lengo lao kuwashawishi hata hawa watakatifu waendelee kumwamini yeye. Lakini tunaona kwamba waliendelea kuwa na msimamo wa kitakatifu na nguvu iliyokuwa ndani yao. Kwa hiyo tunaona baada ya kung'ang'ania kuendelea kufanya ushawishi huo,
tunaona kwamba moto ukatoka juu mbinguni na ukawala wao. Maanake Mungu akawaangamiza watu, wakaangamizwa kabisa. Shetani na yule nabii wa uongo kama ninavyosema hapa wakatupwa katika ziwa la moto. Kwa hiyo tunaona kwanza tumejifunza ujio wa Yesu Kristo mara ya pili atakapokuja kuwachukua wale watakatifu wake, kisha wale waliokufa pia naye wakaungana na Bwana katika kwenda kumlaki juu mawinguni. Lakini pia tumejifunza kwamba tunaona kwamba mbinguni watu watakaa miaka 1000 kwa mujibu wa kitabu cha Ufunuo, hapa nimesoma hizi. Alafu kisha watarudi duniani kuishi maisha ya milele. Na maana kitabu cha Isaya ukisoma 66 maandiko yanasema hivi, tazama mbingu na kama vile mbingu mpya na nchi mpya nitakazofanya mimi, asema Bwana wa majeshi. Kitabu cha Isaya 66 nafikiri 22 anzia hapa. Na kama vile mbingu mpya na nchi mpya atakazofanya Bwana, ndivyo uzao wenu utakavyokuwa mbele zangu. Sabato hata sabato wanadamu wote watakuja mbele zangu kuniabudu, asema Bwana wa majeshi. Maana yake tunaona Mungu atafanya mbingu mpya na nchi mpya. Maneno haya hata Yesu mwenyewe katika kitabu cha Mathayo 5 ukisoma pale anasema, heri wenye moyo safi kwa maana hao watamwona Mungu. Heri wenye huruma kwa maana hao watairithi nchi. Sasa kama watu hawatarudi tena duniani kuishi, inakueje tena aseme watairithi nchi? Na kwa nini Isaya 66 iseme hivyo? Na kwa nini kitabu cha Ufunuo iseme hivyo? Maana yake mbinguni watu watakaa miaka 1000 afu watakuja kuishi maisha ya milele hapa duniani. Mpango wa Mungu kuumba dunia hii iwe ya wakazi wa binadamu. Na ndio maana hata unaona pale kitabu cha Mwanzo ukisoma, mpango wa Mungu maisha ya mwanadamu yawe hapa duniani bila kifo. Kifo kilikuja baada ya Adam kukosea. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anarudisha mpango ule wa awali ambao walipanga jamii ya binadamu ikaa hapa duniani kuishi maisha bila kifo na maisha ya raha na furaha tele. Kwa hiyo nimeleta somo hili la ujio wa Yesu Kristo mara ya pili ili tukumbushane ndugu yangu, kwa maana hakuna ijuaye saa wala siku, kitabu cha Mathayo 24:36 ya ujio wake mwana wa Adamu. Kwa hiyo weka tayari, kaa tayari. Na katika kukaa huko tayari, manake lazima ushike maagizo ya Mwenyezi Mungu, uishi katika mapenzi yake anayoyasema. Jina langu mimi naitwa Justin Potas Likwelile. Kama haujafollow hii account au subscribe our channel, basi na kualika katika channel yetu hii tuendelee pamoja katika safari hii ya kutafuta uzima wa milele. Na uzima wa milele ndio huu wa kujua wewe Mungu wa kweli wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. 17:3 kitabu cha Yohana.